tena pakubwa zaidi. Ya kwamba rais tulio naye katika madaraka ni rais yenye aeleweki. Ya kwamba rais alisema ya kwamba amefunga siku ama amesongesha siku ya kufungua shule until further notice. Yenye siku hata haitajulikana. But kwa jinga, baada ya siku fulani, siku sita, shule imefunguliwa. Swali nyeti ambayo unafaa kujiuliza kama Mkenya, ya kwamba zile shule ambayo imegeuzwa kama makazi ya wananchi, au wananchi ambao wanakaa kwa shule watahamishwa waende wapi? Hiyo ni swali ya kwanza. La pili, zile mashule ambayo zilikuwa zimeanguka kwa sababu ajili ya mambo ya maji, je, zimefanywa marekebisho ama imejengwa? Hiyo pia ni swali ambayo ni ngumu ambayo kujibu. So tuko mahali pabaya kama wananchi kwa sababu tuko na viongozi tuliorauka asubuhi kuwapigia kura mwaka 2027 2022, lakini hawafanyi kazi mahali popote. Ndiposa sisi kama wananchi lazima tukuje na solution ili tulete solution ya kudumu, solution kabisa. Kabisa. Ya kwamba solution, yule mtu ambaye kuna solution ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Kabisa. Wewe. Kiongozi. Yule mtu ambaye kuna solution ya taifa letu ya Kenya ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Wanjigi power. Wanjigi power. Power. Wanjigi ria. Yeah. Wanjigi tibim. Tibim. Wanjigi ria. Yeah. Sisi kama wazalendo wa taifa la Kenya, imefika wakati tukataa baadhi ya viongozi ambao wanafanya maslahi yao binafsi. Ndio. Kwa kidogo. Ya kwamba mheshimiwa Jimmy Wanjigi ndio kiongozi ambaye amebaki kutetea mlala oi. Kabisa. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ndiye amebaki kusema kweli ya kwamba kwa sababu hatuna deni tunalipa. Hapo sawa. Wangapi wamekubalia Jimmy Wanjigi jamani? Sisi. Yeah. Jimmy power. Jimmy ria. Yeah. Jimmy tibim. Tibim. Jimmy yeah. Kialala. Yeah. Tunakuambia ya kwamba mheshimiwa Jimmy Wanjigi, sisi kama vijana hapa Kenya, mikakati na mienendo na malengo na nia zetu ni moja. Kabisa. Tulete kitu ambacho kinajulikana kama mageuzi, mabadiliko. Tunataka kuona ya kwamba madaktari wamelipwa vilivyo. Pili, tunataka kuona ya kwamba walimu wamejiriwa ya kutosha katika kwenye mashule. Wangapi wamekubalia sera ya Jimmy Wanjigi? Sisi. Sisi bwana. Sisi bwana. Wapi makofi ya Jimmy Wanjigi jamani? Baba. Jimmy power. Jimmy ria. Yeah. Jimmy tibim. Tibim. Sisi kama vijana tunasema ya kwamba mambo ya ukabila hiyo tunasema tawe ukabila. Wow. Ukabila. Wow. Ukabila. Wow. Lengo yetu kama wa Kenya tunataka kiongozi bora, sio bora kiongozi. Na kiongozi bora ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Kiongozi bora ni yule kiongozi ambaye anasimama usiku na mchana akisema ukweli. Kabisa. Ya kwamba mheshimiwa Jimmy Wanjigi amefanya kandarasi muda mrefu na serikali, lakini hakuna siku hata moja amedaiwa na EACC wala DCI ya kwamba ametumia fedha ya wananchi vibaya. Hata chief. Imefika wakati kama wazalendo ya kwamba kama kuna kiongozi bora ambaye anastahili kuchaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka 2027 ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Ni lazima tuseme mambo ya wananchi. Ya kwamba wananchi kwanza alafu viongozi baadaye. Yes. Hey. Tunakuomba mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ya kwamba yale kweli ambao unashinda kila mara kusema. Songea rais. Tunataka hayo kweli izidi kubaki ukweli. Tunataka hayo kweli ikazidi kubaki ukweli kilo kuchao. Ili mimi na wengine pia wapate ajira ndani ya taifa letu ya Kenya. Ili vijana mali popote walipo waone ya kwamba wao ni wa Kenya, waishi ya kwamba Kenya hii ni nchi yao. Waone ya kwamba wewe kama mzazi ukiwa na mtoto wako, kusomeshwa mtoto sio kazi yako, ni kazi ya serikali. Lakini hatuwezi kuwa na taifa baadhi ya viongozi wanatutumia kama ngazi ya kusema kwamba wao ni maskini lakini wao ni tajiri. Hii William Ruto serikali lake, imefika wakati tumwambie mheshimiwa rais, enough is enough. Ya kwamba
tunalipa ushuru kilo kuchao, lakini hiyo sura ambayo tunalipa hatuoni faida. Kama kuna rais anayechukua pesa mingi, mambo ya ushuru hapa Kenya ni Mheshimiwa William Ruto. Uhuru Kenyatta kwa siku alikuwa ana collect 25 billion in a day. Ruto leo ana collect 50 billion. Kwa nini nasema 50 billion? Kama serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa 8% kwa tax na Ruto akadabu ikakuwa 16, inamaanisha Mheshimiwa William Ruto kila siku anachukua ushuru kwa Mkenya 50 billion pesa ya Mkenya. Ukiuliza William Ruto, hii 50 billion ambayo unachukua kwetu kila kuchao, umefanya naye miradi gani? Haipo. Jambo ya ajabu. Tunataka kukumbusha Mheshimiwa William Ruto hivi. Uliahidi maskari pesa. Hatujaona pesa ukoongeza maskari pesa. Uliahidi madaktari pesa. Hatujaona mapesa ikoongezwa madaktari, bado wako kwa barabara. Uliahidi kuajiri walimu. Hatujaona waajiri walimu ambao umesema kwamba uajiri walimu karibu 65,000. Ndiposa tunasema ya kwamba sisi kama wazalendo, sisi kama vijana wa Kenya, sisi kama wakurugenzi, sisi kama watetezi ya walala oi, tunasema ya kwamba enough is enough, na tunakuja na kiongozi ambaye anajali maslahi yetu kama Jimmy Wanjigi. Hapo sawa. Jimmy Wanjigi power. Power. Jimmy Wanjigi ria. Ria. Jimmy Wanjigi telala. Telala. Ni lazima tutafute kiongozi anayejali maslahi yetu kama wananchi. Na ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Hapo sawa. Power. Jimmy power. Power. Jimmy power. Power. Sisi kama vijana hatuko kwa sababu mambo ya kabila, lakini tuko hapa kwa sababu kutetea taifa letu, taifa bora, taifa la Kenya. Imefika wakati uondoe viongozi wafisadi. Imefika tuondoe viongozi wafisadi, tulete viongozi anayefanya matakwa ya wananchi. Mambo langu ya mwisho. Ninataka kuomba Mheshimiwa Simba Rati. Kwa sababu hapa bunge la wananchi kuna wana ODM ambao wanakuamini. Kuna vijana wanapenda kusimama. Lakini wanaomba uwepo wako na nguvu zako kama Mheshimiwa Simba Rati. Sisi tunakuona kwamba kama kuna mtu anaweza simama na vijana na kutetea kijana na kuondoa maskini kwa kijana, ni Mheshimiwa Governor wa Kisii Mheshimiwa Simba Rati. Ndio. Hapo sawa. Simba Rati power. Power. Simba Rati ria. Ria. Simba Rati tibim. Tibim. Tunakuambia hivi Mheshimiwa Governor Simba Rati. Shikilia Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Shikilia Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Hapo. Tunataka viongozi ambao wanajua kwamba Kenya inafaa kusongeshwa mbele. Kabisa. Viongozi ambao ni no nonsense kama Fred Okengo Matiang'i. Tunakuambia Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Simama na jamii ya Gusi. Mshikane na Mheshimiwa Simba Rati. Ili 2027 tupate kiti ya rais chini ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, na sisi tukaa kwa meza ili tufanye maendeleo na vijana tuondoe maskini. Hapo sawa. Kwa sababu tumegundua kwamba kuna viongozi ambao wanapenda wananchi na kuna viongozi ambao wanapenda tumbo zao. Mambo ya Nairobi County. Tunasema ya kwamba mambo ya youth leader lazima pewe Mheshimiwa William Jaomo. Wapi makofi ya Jaomo? Youth leader president. Mambo ya youth leader ya Nairobi katika ODM. Ya kwamba tumepigania ODM na mrefu na wengineo. Ya kwamba hizi chama lazima watambue uwepo ya vijana. Mheshimiwa Jahom, president wa bunge la Mwananchi, ametosa ukawa. Jaom tibim. Tibim. Jaom ria. Ria. Jaom tibim. Tibim. Jaom ria. Ria. Jaom tibim. Tibim. Sisi kama vijana. Hey. Kama tutasikizwa malalamishi yetu. Hey. Kama vijana. Hey. Wabunge. Hey. Jinsi wanatupenda wakati wa maandamano. Hey. Pia tunawaambia wao.
demand. Jinsi wanatuma zile magari saa ya maandamano. Pia tunaambia hao watume magari ya kuchukua jaoma kwa youth leader wa ODM. Atuombi. Mbali imefika wakati tumefanya order member, tumefanya maandamano kwa niaba ya chama, tumefanya maandamano kwa niaba ya coalition, lakini imefika wakati saa ya viti. Jinsi wanatupenda wakati wa maandamano, tunawaambia hao watupende wakati ya kugawa viti ya ODM. Jinsi wanapenda order. Jinsi wanapenda wakati ambao kuna vurugu Kenya, tunawaambia hao pia watupende wakati yenye haina vurugu, ili sisi kama wanabunge pia tukue na mtu ambaye anatuwakilisha matakwa yetu katika kwenye chama cha ODM. Oda, atuko na siasa ya kupiga mtu, lakini tunaomba nafasi yetu kama vijana. Sisi tunasema ya kwamba vijana pia wapewe nafasi yao kama vijana. Na tunasema wakati ni sasa, na kama sio sasa, wakati ni sasa, kama sio sasa, hiyo ndio ombi la bunge la mwananchi wa Jakaranda. Ya kwamba hii ndio bunge yenye iko katika headquarter ya mabunge zote. So nikimalizia nikaribishe mheshimiwa Kalonzo Junior kidogo, ndio tuende kwa rais. Nataka kusema hivi. Mheshimiwa Kimani Chungwa, ya kwamba hiyo bila ambayo unaleta kwa ajili mashamba yetu itakukula kama Kimani Chungwa wakati uchaguzi. Hiyo bill ambayo unapanga kukuja kutunyang'anya wa Kenya mashamba yao itakukula kama wewe Kimani Chungwa. Ya kwamba ukiangalia Kenya mzima, kila mtu hako na right kumiliki shamba lake. Sio ya kwamba ati mtu amekaa kwa kona anataka kunimilikia shamba. Shamba ni langu. Nilinunua kwa pesa zangu ama nimerithi kwa babu yangu. Hiyo ni shamba langu. Kuna vitu mawili. Mambo ya shamba na mambo ya kitambulisho. Hizo ni vitu lazima serikali ajue kwamba hizo ni mali zetu. Afadhali nikose ajira lakini ninamiliki shamba yangu kirasmi. Siwezi kuwa na shamba alinalipia William Ruto shuru yenye sijui inaenda wapi. Ni lazima tukataa mambo kama hayo kama wa Kenya. Mambo ya kitambulisho ya kwamba nikienda kupoteza kitambulisho ati ninalipishwa shilingi 1000. Mambo kama hayo lazima tukataa kama wa Kenya. Kitambulisho ni bure na mambo ya shamba yetu ni bure jinsi ilivyo. Kama baba yako hakujaliwa kupata shamba wakati wake, tafadhali Kimani Chungwa, tunakuonya kwamba mambo ya mashamba itakukula siku chaguzi. Hata mkikuyu hawezi kubali. Hata mkalenjini hawezi kubali kwa ajili mambo ya shamba. Mali imefika, tuachiene shamba. Shamba ni yetu. Pia tutaki. Kabla president akuje, wacha nipeka losu kwa dakika mbili president, alafu karibisha.